kitu kinatosha ama ujui kwani rais hata sio sharati tu hivi vitu tu yani hata tu kuipa acha niseme acha nitumie kale kataibu sana kusengenya ujue mtu akaacha usengenyaji amefanya kasi kani ndio kaja na usengenyaji ni kama chakula cha kukula kila siku na hivyo tu unakulanga sembe kila usiku kila siku ama sio hivyo jamani hakuna kitu kidamu acha na usharati bwana hakuna kitu kidamu kama masenge so wewe ukiacha unafikiria ni mchezo sasa kwa neema inakwambia ukianza ukishaingia kwa neema alafu unaacha kusengenya kwa sababu unasema sitaki kukosea Mungu na kuharibu wokovu wangu umetoka katika neema. Kwako ihesabiwe kuwa ni neema tena. Tutaona huko mbele. Naendelea kusoma uone watu wa neema wanahesabiwaje sasa usikie. Bali inakuwa ni deni. Inakuwa kwake ni deni. Anadaiwa na nini? Ni nini namdai? Sheria. Si deni bali na sheria ndio inamdai. Maana achatimisa yote. Wewe kutimisa sheria si rahisi. Au walishindwa sasa utatimisa. Endelea. Lakini kwa mtu asiyefanya kazi. Lakini kwa mtu asiyefanya kazi. Bali anamwamini yeye. Lakini yeye, hebu sikia. Yeye ajisuhii kwa sababu ya matendo ya mwili. Lakini yeye anamwamini yeye aliyemhesabia haki. Ah. Ehe. Anasema bali anamwamini yeye ambaye amhesabia haki asiyekuwa mtauwa. Hebu sikia, yeye amhesabia haki asiyekuwa mtauwa. Unajua asiyekuwa mtauwa, utauwa.